Ndugu mtazamaji, kama unavyoendelea kushuhudia, hapa tupo kijiji cha Dia Kwanza, na hii unayoendelea kuiona ni ofisi ya kijiji. Na usishangae kuona watu wengi, hawa ni wasiojiweza, wakiwemo wajane, mayatima, lakini pia walemavu na watu wenye magonjwa sugu ambao wameitwa hapa kwa ajili ya kupokea msaada ulioletwa na Msamaria mwema. Kwa hiyo vitu ambavyo watakwenda kuvipata ni pamoja na beseni, lakini pia kuna kilo ya sukari, kuna mchele, kuna sabuni ya foma, lakini pia na sabuni ya kawaida. Hivi vimeletwa na mtu ambaye amejitolea, ambaye yupo nchi ya tatu, ambayo ni Marekani. Ameona vema kusaidia watu hawa ambao wamemgusa kwa namna moja au nyingine. Na Masifa TV haijakaa kimya, kama ilivyo kauli mbiu, Masifa TV kiwanda cha burudani, sauti ya jamii. Imeona vema kutembea mahali hapa ili ijikupe taarifa hii, wewe ambaye uko nyumbani, ambaye hujui nini kinaendelea, ili kwa namna moja au nyingine, na wewe Mungu akikubariki, unaweza ukafanya haya ambayo amefanyika na huyu ndugu yetu, maana anasema kutoa ni moyo. Kwa hiyo popote ulipo unapoitazama hii, ukiwa hapa hapa Nyarugusu, lakini pia hata ukiwa nje kama Marekani na sehemu zingine, unaweza ukafanya haya, ila ikiwa imekugusa na umejisikia kufanya. Kwa hiyo Masifa TV inaendelea kukupa hizi update kutoka hapa Nyarugusu, ndani ya kijiji cha Diwan, na nyuma yetu ni ofisi ya kijiji. Asante sana, endelea kushuhudia hicho ambacho kinafanyika mwanzo hadi mwisho. Lakini ikiwa ndo mara yako ya kwanza kupata video zetu, tafadhali takuomba usikose kusubscribe account yetu ya Masifa Entertainment ili uwe wa kwanza kupata notification zetu. Pia kwa nyuma ofisi yetu, jinsi mnavyoiona hapa wazee, bado haijakamilika kabisa, lakini tunaomba sana, hivi tungekuwa ndani, lakini baada ya kuona ofisi yetu bado haijakamilika, ndio maana tumesikia taifa kuwaingiza ndani. Kwa hiyo katibu ataendelea kuita majina, na sio wote ambao tumekwenda kuandika. Tumepewa orodha chache sana, watu kama 50, ndio tuna zaidi ya walengwa 120, lakini kwa wewe ambao umebahatika kupata hiyo fursa ya kupata hii beseni, utakapofika nyumbani sio ya kupeleka sokoni. Mtu anapokujali anakupa kitu kidogo sana, inalinganishwa na senti ya ule mjana aliyoitoa. Kuna watu wengi sana wanapata mahela Marekani, lakini wanashindwa kutoa hata hiyo beseni. Na ikiwa wewe umepata hiyo fursa ya kuipata hii beseni, utakapoondoka na wewe kwenda nchi ya tatu, usiache unaiuza, chukua mtu mwingine umkabidhi, nayo itakwenda kumsaidia. Nafikiri ni hayo machache, na baada ya haya mtakwenda kutoa shukrani kwa haya yote ambayo yamekwenda kutolewa. Nafikiri tunaanza mgao, na kabla tujaanza mgao, mbele yetu tuna watu karibu yangu hapa na mwenyekiti mwenza ambao ni Mama de Village, na mkono wangu wa kushoto tunambatana katibu wangu. Pia tumesindikizwa na maklasa leader, ambao kuna klasa leader wa klasi ya tatu, klasi ya nne na ile ya sita. Hao ni watu ambao tumejumuika nao kwenye hii kazi, na tunawashukuru sana, na tuwe wasikilivu kwa ajili ya kusikia majina. Asante, karibu. Aya, asante. Dewe. Kama nilivyopewa wajibu wa kusoma majina kwa ajili ya umga wetu, tunaanza na jina la kwanza ni Jacqueline D1 224. Mama de Jacqueline, ukikaa pale wanakupa vitu, wewe unamkabidhi the class, ndo wanatoa wewe unapanda. Asante. Mshi kenge life. Echa Amis. Kiza Julita.
mnapandisha sauti ya kusema amina. Wawe wanasikia zenu kunachukua. Akili ebengo. Akili ebengo. Sinandulu. Sinandugu mtu. Mujombo mujinga. Ana msombo. Abe. Asende Isa. Nipo, asante, barikiwe. Wamina bariki. Amen. Asende Ntambala. Abe. Asende Ntambala. Abe. Asante sana, eh? Barikiwe. Ndio. Nawa anga aliamtu. Nawa angalantu. Nawa angalam. Tabu Josephine. Tabe. Kashindi Mwavita. Kashindi Mwavita. Tosha Aochi. Tosha Aochi. Tosha Aochi. Mbele au tano. Mbona nani bora mnaenda haraka mkapi. Isa Claude. Albertina Wamlembo. Wamlembo. Albertina. Albertina. Asante. Musa Ana. Musa Ana. Baachi Bukiwa. Abe. Senja Msongwa. Senja Msongwa. Amen. Oda Onyemu. Mzaliwa Balomona. Ipo. Ni mchongo Rajabu. Shukuru Rajabu. Shukuru Rajabu. Anakuja. Janet Rashidi. Amen. Barikiwe. Amen. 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 Barikiwe. Bilali Ishikechi. Bilali Ishikechi. Bilali. Riziki Jean-Pierre. Riziki Jean-Pierre. Alima Suzana. Kiza Riziki. Kiza Riziki. Abe. Bado saboni. Malinda wa Mwamba. Amen.
Achi Vumilia. Nipo. Feza Feza Mwalibola. Feza Mwalibola. Feza Mwalibola. Asante. Amen. Faila Martin. Nipo. Mwamvua Martin présent. Maua Nyasa. Nipo. Jean-Pierre.
Mwengeshaona. Jane Faida. Nipo hapa. Charlotte. Ronje. Honoré DSNT 18. Chanja Balondani. Chanja Balondani. Mwajuma Kabwe. Nipo. Asante, asante, obe mama, abe ja, wate jembe ya ji, o, si wole malondela. Joari Abwe. Joari Abwe. Joari, Joari Abwe. Amani Robe. Nam, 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 makore. Roda Mawa. Emmanuel Fundi. Emmanuel Fundi. Ayubu Ashimba. Ayubu Ashimba. Malenga ningejua. Echasa Mfaume. Maua Jean. Oh,
David Malinga. Nani mwingine? Kiongozi, majina ambayo nimekuwa msome ya watu 50 nitakuwa nimeyamaliza.
kuna watu ambao labda walikuwa kwenye orodha ya watu 50 lakini hawakufika leo. Watu wanne ambao nimewasoma hapa na hawakufika kama ameenda stores. Lakini pia tayari kuna watu wanne wengine ambao wameingizwa kutokana ina watu wengi. Na mtu ambaye amefika akose kwa sababu ya mtu mwingine ambaye labda hakufika kwa sababu zingine ambazo ziko nje ya uwezo wetu. Tunaona ni vema wale ambao wamefika waweze kupata na kueneza zaidi ya watu 50 kama ambavyo vitu vilikuwa vinaelezwa. Kwa hiyo mimi nashukuru kwa kuongoza na mengine zaidi. Nafikiri nilivyotanguliza mbele ni kwamba ndio ina zaidi ya watu 50. Lakini kwa wale ambao wamepata fursa ya kupata madogo, tuendelee kuomba Mungu, maana hapa ambapo tumekwenda kutoka huu mchache, Mungu azidishe pia tuweze kupata vingi. Usingeweza kuwapa wote. Na lakini kwa wale ambao hawajapata hata sabuni, hapa kuna sabuni, tutaenda tunawapa hata sabuni mbili mbili na wao waweze kupata. Maana idadi tuliyopewa sisi ni ya watu 50. Lakini shida inatokea ni pale ambapo mtu unaambiwa uje wewe, mtu mwingine hajatembelewa, ukimuita hapo ndio ile kwenda kuchangia kule, ndio imesumbua sana. Maana sisi tulitembelea watu, nilituma maklasta leader ili waweze kuwatembelea watu, na kwa wale watu ambao tulikuwa tunalenga ndio walikuwa wanahitajika wapate msaada. Lakini hatujakomea hapa, bado misaada iko nyingi sana ya kutosha sana. Kwa hiyo ni vizuri sana tuendelee kuomba Mungu akitusaidia, tukipata vingi mtapata. Sisi tunahitaji muendelee kutuaminia, maana sisi ni waaminifu mbele yenu. Watu wengine tungepata hivi tungekula, lakini kwa wale ambao hawakubahatika kupata, tunaomba radhi sana, tusamee, sisi ni binadamu. Maana mahali ambapo tumekwenda kugawa vitu kama hivi lazima na changamoto ziwepo. Na tukumbuke pia kwenye klasa ya 9 sasa hivi tunaitwa, kuna msiba. Kuna mzee wetu huyu Balomona mzaliwa, mjukuu wake amefariki, alikuwa kipacha, na maiti sasa hivi italetwa hapa leo, na hiyo itatuhusu ili twende tujumuike na hizo shughuli zingine. Lakini hatutakosa kuwashukuru wote ambao waliokwenda kupata mwaliko na kufika mahali hapa. Pia shukrani zetu zimwendee yule aliyekutoa huo msaada, maana ni mwanadamu. Na endapo kuna mtu yoyote ana neno la kuongea kwa ajili ya kumpa shukrani, tunakaribisha watu, maana huwezi ukapata kitu wewe bila hata kutoa shukrani. Tunaomba watu wajitokeze kwa ajili ya shukrani. Tunaanza na klasa leader wetu huyu wa klasa ya 6. Neno oye! Mama za wako kutoka klasa ya 6. Najua Rakele unanijua sana, na mimi ninakujua, sio mara ya kwanza kupokea zawadi yako, nishapokea tena na nguo yako, na sasa hivi nimepata beseni, nimepata sukari, nimepata mchele. Ninashukuru sana, ubarikiwe, Mungu akupe nguvu na kazi unazozifanya. Amina. Naweza sema Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kwa maana wewe usingekuwa mzima, hivi vitu tusingepata. Kwa ajili za nguvu za Mungu kukutumia wewe, tumepata zawadi. Kwa hiyo nasema hapa paliotoka hivi paongezeke, paongezeke vilimi vijana kumwandika, ili siku nyingine tupate zawadi. Asante, asante, asante. Amen. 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 Am
wali ni nyasa mata mchamono nakanyamanga kwani mwana nakanyamanga manga ino zaila nalo ya kwa mwenda nunu sukuloka na ya kwa pasene sukari kama sabuni mafana kata abe chowelele kanisa wale ukwari ukwari nonge ze edi inge Mama de casa en la de papá de papá Thank you.